Hello viewers and welcome to Tibonge Sports. In this program, we highlight the success stories of remarkable individuals in the field of sports. I'm your host, George Wambogo. So, I welcome you today as we are joined by our guest today, who is Wycliffe Oduor, who is currently playing for Naivas in the NSL League. So guys, join me and I hope you're going to enjoy it. Karibu sana. But remember, if you're a new person in this channel, remember to comment, share, like and subscribe. And also remember to press the notification button so that you can always be updated whenever we upload a new video. Karibu sana. Karibu sana, Wycliffe. He's going to be our guest today, and I believe you guys are going to hear a lot of story from him. So, Wiki, to start with, unaweza tuambia wewe ni nani, na umetoka mtaa gani? Yeah, background to information kidogo kuhusu. Mimi ni Wycliffe Oduor, nimezaliwa mtaa ya Korogocho. Yeah. Hapo Kariobangi hapo. Mimi nimezaliwa kwa familia ya watu 6, mimi ndo second born. Yeah. Na wazazi. So for me nili kuna ishi na mzae, tulikuwa ni ishi na Buda, Buda kapas, tukabaki na mother. So life imekuwaje kustay na mom peke yake? Life imekuwa ngumu, challenging sana, upata mother, upata anafanya barua kidogo, upata succeed sana sana, ikabidi ni hayo tu. Okay. Na life yako ya mtaa imekuwaje hiyo time before maybe ukuja ku realize that unazacha za ball? For me life yangu ilianza nianza kuza ball, nilikuwa na zizi ball za mtaa, ili ya vijana kidogo kidogo na zizi ball hapo mtaa za karatasi tunazacheza. So ikabidi siku nyingine nimeenda, nilikuwa na hiyo time nilikuwa na stay bangu. Ikabidi siku moja nimeenda coach, kwenda coach nikapata tu nikapata ule coach anaitwa coach Jeremia. Kani akaniuliza kama naweza shika. So by that time sikuwa najua goalkeeping ni nini. So walikuwa na game, akaniambia kijana unaweza shika, akanichukua tu akaniweka hapo kwa post. So after kuniweka kwa post tukazio game first half, nikaenda bila nika make two save hapo, nikaenda bila kufungwa. The next day, second half, tukaenda bila kufungwa na tukashinda. So mimi nikadhani tu hiyo football ni hivyo imeisha, then niende home, niendelea shughuli zangu. So akaniambia, kumbe unaweza shika, wewe fanyaje kesho kuja tizi hapa, tuone vile itakuwa. So ikakuwa home pia tuko poa sana, siwezi rudi home, nini, nikakuja nikamwelezea, kwambia home, nikienda home, mother atakubali nitoke, vitu kama hizo. So akaniambia, fanyaje wewe kuja hapa, uishi na mimi, then tizi na kupeleka shule. Okay. So from hapo then akakuwa nipeleka, by that time alikuwa anafanya hapo shule inaitwa St. Clair. So kunipeleka hapo ikakuwa nasoma shule, naenda hapo na za ball jioni, ikakuwa na stay na yeye. Okay. So ikabidi na stay na yeye for almost 1 year. Mother akakuwa ananitafuta, nini ananitafuta. Okay. After 1 year mother akakuja akapata kumbe ni shingine, akakuja akaniuliza, utatakaje, utaendelea kuishi naye ama utakubali tushi twende tuishi na wewe. Nikaangalia situation ya home pia ikuwa poa sana juu tuko 6, so hiyo kuondolea mother gharama ya mtoto mmoja ni kitu poa sana. So tukaongea na je akakuwa tuna stay ingine je hapo nini. By that time nilikuwa bado shule, bado nilikuwa za timu yake. Nikafika 2 years 3 years hiyo Akakoro ikakama. So Akakoro kukamu, ikakuwa je akakuwa one of the coach mwenye atakuwa na coach anda Akakoro. So ikakuwa jumi naishi na je, ikakuwa ni aniconnect hapo Akakoro, nikaenda trials Akakoro, nikakuwa lucky, nikakuwa one of the among, nikachukuliwa hapo Akakoro. Jani yangu ya ball ikaanzia hapo sasa vizuri. Oh, so jani yako ya ball inasema imeanzia Akakoro. Imeanzia Akakoro. Na hiyo time tuseme like hiyo period ambayo umestay away from your mom. Mother yako alikuwa, relationship yako na mother yako ilikuwa aje? Relationship yangu ya mother ilikuwa tu poa, kwa unapata tulikuwa kuzi alikuwa ananisaidia sana, ananisaidia then pia anasaidia mom sana. Okay. Eh. Oh, so your mom at the end of the day akakuwa like ako happy, ukicheza ball. Eh, unapata kucheza ball kidogo, unapata ile kitu kidogo tunapata, je anamsukumia. Okay. Eh. Okay. Na so jani yako ya shule ilikuwaje? Jani yangu ya shule ilikuwa poa, juu Akakoro after je kupata job Akakoro. Nika shift kwa ile shule jail kwa mwenye yake ilikuwa St. Clair. Akanipeleka
hiyo Damascus sasa hiyo shule ya Akakoro sasa nikaendelea hapo na kunini na masomo. Okay. Na so far uli manage ku balance between kucheza ball na bado kusoma. So Akakoro main objective yao ilikuwa mostly ni masomo then ball. So ilikuwa easy kwangu kwanza hapo ku balance. So ulikuwa na train asubuhi, time ilikuwa tuna train asubuhi kuanzia 7 mpaka 10, after 10 tuna kuingia daro. After class ilikuwa ni 3:30 ama ilikuwa 4, after 4 bado tunaingia tizi. So ilikuwa easy for me, ilikuwa ni ball na ni shule na grao. Okay. So tuseme like Akakoro, you know, organization, imeplay role gani kwa life yako in terms of football development? Imeplay role kubwa sana. Umenipatia ile hope. Ile hope ya nini ya football hapo mbele, jua mpata mtaani kulikuwa na vitu mingi. Maybe kama si hao ama si je, sasa hata singekuwa na za ball sana. Okay. So at least unasema that at least unashukuru kwa Akakoro for the support. Kweli. Okay. Na utuseme like kwa hiyo period unazungumzia maybe zile teams ambazo kutoka Akakoro, kwa sababu ulitoka Akakoro. Nilitoka Akakoro. Okay. Nini ilifanya ukatoka? After nilitoka Akakoro tulienda kwanza Austria. Tukaenda Austria, after kutoka Austria tukarudi. Vitu hazikwenda poa kwa Akakoro, si tushakuwa kwa kubwa kidogo. Okay. So ukakuwa nataka kudevelop wale watu wadogo wanakama. Okay. So ikabidi after hapo niende trials hiyo Sharks under 20. Okay. Okay. So ukaenda ukajoin Sharks. Nikaenda Sharks under 20. Life yako ama jani yako Sharks ilikuwaje? Jani yangu Sharks ilikuwa poa juu tulianza, ilikuwa first time yangu kutoka outside Akakoro. So ilikuwa new thing kwangu na kucheza ligi nyingine. So nilianza hapo Div 2. Tukacheza season kama 2-3, nikakuwa at least senior coach mwenye ako Kariobangi Sharks akanisupport, akaniambia kama naweza join hiyo senior team by that time ilikuwa 2020. Okay. Na ukapata chance ya kuweza kujoin Kariobangi Sharks? Nilipata chance but sikuwa sikuweza kucheza. So ikabidi tena bila hiyo time ya COVID ni vitu zikafanyika zikwenda poa. So wakani drop. Nikafuta ku dropiwa. Nikasema acha tu nikuendwa train 08, nikuendwa train tizi ya makipa. Nikakuwa na train then. One day nikienda hiyo tizi ya makipa ilikuwa Bangu. One day alafu nikienda after train tizi ya makipa nikapata Joshe. Ukaniambia Naivas wanataka kipa. So ukaniambia ukienda Naivas, endo jize kama ule kipa alikuwa anaza Sharks. So ikanipa motivate sana, ikanipa ile confidence. I think ilikuwa Thursday, akaniambia fanyaje, hebu na Naivas akona friendly, hebu endo ucheze, alafu tujue itakuwaje. By that time hata sikuwa na fare, juu nimetoka hiyo COVID imekaa imehit, hakuna do. Nikakupigianga simu Kuchare, nikamwambia Kuchare, hey, mi sina fare, utafanyaje? Ukanitumia do nikaenda Naivas. So kwenda pale Naivas nilikuwa na kale ka confidence. Kwenda hapo nika train siku moja siku mbili, akaniambia coach alikuwa hapo, alikuwa coach Jaziri na coach coach mwingine aitwa nani? Pani Jeff. Coach Jeff. Akaniambia kijana, ukupua wewe fanyaje, hebu ende uchukue release yako. By that time siko nimepua release hata na hiyo Sharks. Nikaenda nikapatiwa hiyo release na Sharks. Nilikuja nikasign Naivas, jani yangu ikaanzia hapo. Okay. Na so far jani yako Naivas imekuaje? Jani yangu imekuwa poa, tunapata season ya kwanza nikisign, tulipandisha team hadi NSL, ilikuwa division, tukapandisha team hadi NSL. Na hiyo wakati ukipandisha team mpaka NSL ulikuwa unacheza? By that time siko nacheza, bado nilikuwa, I think nilikuwa mdogo sana. Na ulikuwa na feel aje ukiwa young na kuna makipa seniors hapo? So mimi niko ready kufight now. Mimi nilikuwa ready, nikitoka Sharks nilikuwa ready, nilikuwa nimejisike nataka kwenda kucheza. Okay. So after hapo nilikuwa ile tu patient na kuwa card sana na kufanya extra. Tukapanda NSL. Okay. Na jani yako NSL imekuwaje? Jani yangu NSL imekuwa poa. Juu debut yangu ya kwanza ilikuwa against Fortune Sacco. Okay. Huko Kerugoya. Na nikakuwa man of the match. Hiyo ni poa sana. Ukizungumza kuhusu man of the match, maybe kwa wale watu waelewi, inamaanisha nini?
nilikuwa mchezaji bora kwa hiyo game nilikuwa I think nilikuwa outstanding okay, in terms of maybe ball distribution kwa cross ball saves okay nilikuwa maybe keep clean sheet na tukashinda okay na tukizungumzia kuhusu bado still jani yako ya ball na believe lazima kumekuwa na some moments ambazo umekoku down kwa nini unazungumzia hizo moment think kuna moment ilikuwa down ilikuwa game ya I think hiyo stay sawa ilikuwa game ya game ya silibwe tuko kwao ilikuwa game ya we so hiyo game ilikuwa nilipatiwa nikacheza first half nikafungwa hiyo ilikuwa niko chini sana na hiyo bado iko ni NSL ilikuwa tu bado NSL sasa I thank God nilikuwa na coach mwingine mpoa akaniambia niaje hata kauko chini wewe ngangana tu usukume umalize game tujue tutafanyaje leo siku yako mbaya maybe kesho itakuwa hivi okay. So akanipatia motivation the next game akanipatia hiyo mbia nika build confidence na hiyo okay so maybe unaweza ambiaje ma coaches kwa sababu unaona kama wewe ni coach ambaye ya kuunderstand hakuna ma coaches wengine maybe utafungwa tu hivi na akutekwa team immediately kweli yeah. I think ni huyo coach alikuwa coach Valdo alinisaidia sana jua after ilikuwa hiyo season imepita hiyo 22 hiyo ya yeah 2023 so alinipatia confidence akaniambia kijana mdogo wewe ngangana tu malinaweza wewe jua tu hizo game tano zimebaki wewe ndo unacheza hata nini ifanyike wewe unacheza hiyo confidence alinipatia sana after kufanya two mistakes okay. Na tuka lose game so akanipatia game next na next and next ndio nikabuild confidence hata kuja kwa hizo zone nyingine nilikuwa na ile confidence nafa kuwork okay. Ndio kuna mtu alinipatia chance na hii chance ni kama coach kidogo sana anaopeana. Na tukiangalia sana wiki wewe ni kipa young sana. Na naweza sema that uko na qualities ambazo makocha wengi wanaangalia tukizungumzia about height, tukiangalia about skills zako pia ni nzuri. Naweza sema that nini asua wewe mwenyewe imekuweza ku stand out kwa grawa hapo ambao maybe una think imeza ku make ma coaches wakavutia na wewe, players wakavutia na wewe, maybe team management ikavutia na wewe, na pia mafans pia. I think ni mali nimetoka background cause mimi na zanga ball nikiangalia mali nimetoka cause nataka ni build platform poa yenye at least naweza rudi home niseme mama mwenyewe nimekuja na hii kwa hii ball imenisaidia hivi na hivi na hivi ni shukrani kwa wale watu wote walinisaidia kwa hii jani okay na nini na kuna stand out kwa magolikipa wengine ni ku do extra na most of all ni ku pray sana keep God mbele okay because hata makipa wengine wanacheza pia ni wazuri ni wazuri okay na tukizungumzia about kupata golden gloves na believe that hii season ambayo imeisha umekuwa a very good goalkeeper umeperform poa sana na ndipo sasa ukapata kupatia hii award ya golden gloves hebu nizungumzie kidogo kuhusu hii award ambayo umeweza kuipata itakuwa jani rahisi ndio nimekuwa na push sana nimekuwa nafanya extra kwanza ile game ya kwanza nilipatiwa mpaka ile ya mwisho nilichukua nimekuwa tu na push sana for me aim yangu ilikuwa nimalize na clean sheet 10 okay so ikapata hiyo ikanipata clean sheet ya kwanza ikaanza kunimotivate to from 1 mpaka ile nilipiga 17 okay na una feel tukizungumzia about kupata hii award ulipata award because ume keep clean sheet ama una feel hii award ina kama as a result of maybe labda ku make saves ku support your teammates I think hii award ilikuja mostly ilikuja na team na me individual okay. Kama nilikuwa na work sana hard na pia nilikuwa na sukuma sana defense line and all that cause unapata defense line wakiwa juu mimi niko chini tunasaidiana maybe wako chini mimi niko juu tunasaidiana hivyo okay. Na nini ungependa maybe kuambia magolikipa wengine aswa magolikipa wadogo kama wewe kuhusu kujituma na pia kuhusu relationship yao na the defense kwa sababu naamini that usipokuwa na good relationship na defense yako pia kuna vile utaweza kupeana For me I think ni ile it's all about communication okay. Vile una communicate nao vile una encourage vile pia wewe una kuinua hiyo ndio namba sana okay. I think ni
ni hayo tu pia unasukuma una sana tizi kila hakuna kulegeza mm-hmm. una train so hard okay. Na relationship yako na coaches ama management ilikuwaje so far? Relationship yangu na coach na management ilikuwa tu poa nilikuwa mimi napenda sana kulearn okay. So nilikuwa ready kulearn mm-hmm. na kurectify zile makosa nimefanya previously mm-hmm. Ndio nitusonge mbele okay. Na maybe tukizungumzia kuhusu hizo yawa ambao ulipata. Uh-huh. Uli keep clean sheet gapi? Ili clean sheet 17 for game 26. Oh, game. Congratulations. Ilikuwa ni poa. Ilikuwa ni clean sheet mingi. Na ule ambaye alikuwa anakufuata alikuwa ni nani? Na alikuwa timu gani? Alikuwa ni Steven Jung alikuwa Mathare. Uh-huh. Okay. Yeye alikuwa na clean sheet. Alikuwa na clean sheet 15. 15. Almost alikuwa moja na mbili. Okay. Na wacha tuzungumzie kidogo kuhusu kiwewe. Uh-huh. Na najua like ungetamani sana kucheza Premier League ya Kenya. Ningetamani sana. Una feel that uko na qualities ambazo zinahitajika na makoaches kukuona ama kuweza kukuita kwa timu zao kwa Premier League. Mimi I think niko na hiyo quality ya kucheza Premier League na niko ready kucheza. Okay. Na una feel maybe labda this is the right time ya kuenda kucheza ama bado still unaamini unahitaji kukua na time kidogo bado na Naivas FC? Niko ready opportunity yote ikikaa mimi naichukua na mkono zote mbili juu niko ready kuza Premier League kwa hiyo ndio ilikuwa dream yangu hata vile nilikuja NSL ilikuwa dream yangu ilikuwa kuza Premier League. Okay. Aha, na ukikompia NSL unajifaindaje na huku chini kule ambako umetoka? NSL ni ngumu. NSL ile unafaa kuwa na unafuna work hard sana unafuna work extra juu NSL jo team kuna team 20 zote team 20 zote zinataka kuja number 1 okay. So kuna competition pale okay. Na mlipata the best support kutoka kwa management ya Naivas? I think this season imepita Naivas wametupatia fully support okay. Okay, in terms of remuneration, allowances, equipment mezipata vizuri kabisa. Mezipata poa sana. Okay. Ah, ni poa sana because the reason I was trying to kuuliza kuhusu hiyo support ambao amepata from the management ya Naivas. Ninajua that huku nje kuna maplayers wengi ambao maybe wanatamani labda kucheza team kama Naivas because Naivas iko na good support. Maybe unaweza waambia wafanye nini aswa? Maybe kupata opportunity ya kucheza team kama hiyo. Kuza timu kama Naivas ni si kitu ngumu juu ni kujisike tu na kuweka mentality okay. Unapata pale pia ni ma coach tu kama wengine wana coach na ni wachezaji tu kama wengine wazapo hapo nje okay. So ukitaka kuja Naivas ni kuna trials kuna trials zinaendelea saa hii okay. Na ni moment gani unasema that at least ilikuwa your best? I think moment ilikuwa my best nilikuwa against game ya I think ni mbili game ya Mathare ni tatu game ya Mathare, game ya Mara na game ya Dimba okay. Patriots zilikuwaje? Game ya Mathare ilikuwa first leg ilikuwa tumejisike sana hii okay. Mathare tunaenda kushinda so kama mimi nikajisike na tukachukua win game first leg okay. Mara ilikuwa same mapo Machakos tulikuwa tulijisike sana kama team kama mimi individually nilikuwa nimejisike sana juu ilikuwa team iko hapo juu kidogo okay. Nenda kupatana nao alafu Dimba ilikuwa I think ndio game nili perform poa sana okay. Cause nilipata nili make save kama 6 1v1 kama 2 nikasaidia team kupata point 3 na clean sheet. Okay. So una feel like ume give your best? I think your season thing nimepeana yote. Na kiwe una feel aje vile team haikupanda? Hiyo ni ligi kianza. Tulikuwa tumejisek sisi wote kuanzia kwa coach kuanzia kwa nani tulikuwa tumejisek sisi wote tunaenda kupanda. Okay. Kulingana na ile strategy tulikuwa tunayo but kuna second leg kidogo mambo hazikwenda vizuri okay. I think kila mtu alipeana yake yote so kwa hivyo ilikuwa ni moment sad sana tukua hatukua manager first leg yote tulikuwa tunaongoza okay. Now mna hakika that the coming season mtaweza kupanda? Coming season ni go na si tuna plan but go and decide but okay. Sisa si na tutawa card okay. Na wewe kama goalkeeper because kuna kuoga na ma goalkeeper ambao au sema that mimi nataka kucheza kama
kama last man, wengine wanasema that miss strength yangu nilikicheza nikiwa hapo line. Unafeel wewe uko na fall upande gani? Think ili ina for me ile perfect na ina mimi na za kama last man. Kama last man. Na ina advantage gani kwa kama advantage last man? Unaweza said ya team said ya team ya build up. Mm-hmm. Zote team za cross ball. Okay. What about kucheza kama line goalkeeper? Kama line goalkeeper ina disadvantage pia na advantage because unapata ball ikipigwa nyuma ya defense line utapata uko too late kutoka hiyo ball maybe striker anaweza iwe mbele yako. Na ni mtu amekukoach style, ni coach amekupatia this style ama ni wewe tu? I think ni kuona lai sana au makipo au makipo wengine wenye waza Europe na wengine waza Kenya kuona lai vile wanacheza. Na tukizungumza about Kenya because umetaja Kenya hapo. Kipa mgani hapo una feel maybe amekuinspire sana ambaye umeona akicheza? I think kwa Premier League ama hata hapo NSL. Premier League ni Brian Bwire. Brian Bwire amekuwa top sana. Okay. Amekuinspire sana. Una bota hapo NSL una feel wewe ndio king hapo. Bado. Okay. Na makipa wadogo mpenda kuambiaje wale ambao maybe wanakuangalia exactly kama amenta? Mimi naweza sema tu kitu ya kwanza ni weke tu god mbele na uwakad. Hiyo nayo tu mawili, kuweka god mbele na kuwakad. Najua jani yako haijakuwa rahisi. Maybe wakati umekuwa ukicheza hiyo season umepata injury ama kuna time nilipata injury after game ya Mara, nilipata injury ya ankle. Ikakuwa nimekaa nje for some weeks. Hiyo period ilikuwa na feel aje? Timu ilikuwa performaji hiyo time? Team ilikuwa na perform poa but sasa kuna vile iko sawa sana but ilikuwa perform poa. Okay. Na tuseme labda tujipate duration kitu kama labda 5 years. Una think ungetaka uko wapi miaka 5 ambazo zinakaa? Mi dream yangu ilikuwa kucheza Europe. Okay. Na bado still naifuara. So watu gani ambao una feel maybe labda wame play role kubwa kwa jani yako kukua successful mpaka mahali uko? Mi think naweza sema ni Jueve Joshe, Coach Caleb, Valdo, Coach Valdo, Coach Jeff, ni wase wengi sana. Okay. Na ungependa kuwaambiaje? Naweza sema tu shukran sana juu ya kuwa rahisi, mko mnanisukuma sana, jumuliona kuna kitu ndani yangu. Okay. Na mtaile ambao umetoka umesema that umekuwa mostly Kariobangi Korokocho. Nikoshua kuna vijana wengi kule ambao wanakuangalia juu na maybe wangetaka kama wewe. Au ungependa kuambiaje? Kwamba tu hii football hakuna shortcut. Kwanza kama end goalkeeper lazima tu kuna work so hard. Na una respect coach sana. Uko ready kulan. Okay. Na what is that tuzungumzie kuhusu ligi ya Kenya? Umesema ligi ya NSL ni ngumu sana. Ni ngumu sana. What about kizungumzia about ligi yote kwa jumla? Una feel iko aje? For me naweza guzia NSL juu ndo nimecheza. NSL ni ligi poa na ni competitive sana. Unapata hizo team zote zinataka kuja number 1, kuna tu vitu tu mingi. Okay. Think but kitu si poa sana NSL ni about referee ni nini? Na hapo ungetaka maybe nini ifanyike? I think for me naweza sema tu wako tu fair vitu kama hizo. Na vile at least ukiweza kuwa na fairness inaweza kusaidia sana. Inaweza saidia sana. Hiyo ni poa sana. So wacha tuzungumzie kuhusu umesema that your mom siku za kwanza alikuwa anakuzuia kuweza kutumia ball. Na niko sure kuna maplayers wengi ambao wako kwa mtaa. Maybe pia maybe wamepita from the same situation. Na wengine hata wakawacha ball. Kama ungezipenda kuambiaje? Kwa hii life usiye give up. Uamke asubuhi upambane. Ikikataa tena amka tena asubuhi na pambana tena. Jua kuna kitu kinakujanga rahisi kwa maisha. Lazima tu amke asubuhi uombe God upambane, ikikataa tena
Hiyo hakuna siku haitakataa siku zote. Kwepo unamkatoa sibu unapambana, unaomba, unapambana. Hizi kata siku zote. Okay. Na umezungumzia game ambayo umesema ilikuwa the best, one of your best matches against Dimba Patriot. Dimba Patriot. So tukizungumzia about preparation. Kiwewe, maybe mnaenda kucheza against a very strong team. Wewe waga unajipreparaje? Mi first ni kwanza ni pray, uh-huh. Then ni usikiza ngoma. Uh-huh. Okay. Una pray, unasikiza ngoma. Yeah. And then in terms of maybe eating, relaxing. Una make sure the previous yo before the game kesho, uh-huh. Yo usiku yako una make sure umekula poa, umedoze hours enough. Uh-huh. Na kuprepare na kumeditate kidogo inasaidia. Oh, inakusaidia sana. Eh. Oh, okay. Ah, hiyo nipo sana. And I feel like management ya football for this country imekuwa so far nzuri ama ni new na feeling inafaa kuweza ku I think ni wanaweza kuna vitu zao zienda poa but wanaweza improve kuna kama gani? Time ya hiyo timing ya marifarini ni nini hizo vitu zinaweza improve. Okay. Vitu zinaweza improve, si vitu impossible zinaweza improve. What about in terms of maybe the grounds? Pia unapata like kuna grounds zingine pia watu wamekuwa kicomplain sana. Kuna ground kwanza, time ya ground kuna grounds zingine pia ziko level. Okay. But ni vitu zinaweza improveiwa. Si challenge kubwa sana. Si challenge kubwa but ni vitu zinaweza improveiwa. Watu wanaweza improve. So tuseme maybe labda kama president wa football Kenya maybe kama anaweza kuwa anasikiza. Nini ungependa labda kumwambia kuhusu maybe magrao? Kama zinaweza kuwa tu standard kidogo zile zinaweza kuwa playable. Tunapata grao zingine maybe ni bumpy. Yaani grao iko shape poa. Okay. Na zilikuwa ilikuwa ni challenge kwa kwa grao kama hizo. Ilikuwa challenge sana. Mlima mteremko. Kwanza asili bwetu huko. Ilikuwa challenging sana. Grao nyingine nakaa hivi. Post imeinama. Okay. Yaani naweza sema that ni fiti sana because umesema that miaka ambazo zinakuja kama 5 years ungetaka kukua professional player. Na maybe ukizungumza about profession usha jua ni wapi aso maybe ungetaka kuelekea na ni mikakati gani ambazo umekuwa ukiziput in place maybe kuweza ku reach that dream. For me, dream yangu kubwa ilikuwa kucheza nini, kucheza ile Red Bull Salzburg iko Austria. Okay. Na ni mikakati gani ambazo umeweza kuziput in place uweze kuona maybe your dream utaweza kufulfill? Ni kuwork too hard. Uh-huh. Na kupray God afungue njia. Okay. Wewe. Wakati maybe una feel like labda uko low, who handle your situation? For me nikiwa low, ni ongea na my bestie sana. Okay. Napiga nao story. Uh-huh. Okay. What about in terms of maybe decision making? Sometimes una feel like hii decision inakaa ni challenging sana. Na nafeel nahitaji maybe advice kutoka kwa watu wawili watatu. For me naweza sana ni upigia Valdo, napigia coach mwenye ako senior. Mm-hmm. Kidogo na mnajaribu kujalia kidogo. Mm-hmm. Na mnamuliza hapa tufanye aje. Hapo tunafanya ngaje. Yeah. Anipatie advice kidogo then I make decision mwenyewe. Okay. Hapa Kenya timu gani so far umedream kucheziaga? For me naweza dream nilikuwa dream kuchezea Tusker. Ama Bandari. Okay. And do you still believe that maybe utakuja kuchezea siku moja? Na believes mwana anakuja kuchezea bado ni mimi yangu kuna time. Bado. Kwa nini Tusker na Bandari na si Gor ama AFC? I think nilikwenda kufuata footsteps za Bwire hapo Tusker. Okay. Yeye amekuwa outstanding sana, nilikwenda kanifuatia jani yake. Na ushapata collab za maybe national team? Nilipata under 17 coach kama akiwa. Uh-huh. Coach kama we. Okay. Ulifilaji hiyo moment hiyo? Ilikuwa moment poa sana juu nimetoka, hiyo time nilikuwa nimetravel kutoka majuu. Uh-huh. Kurudi napata call up ya national team. Okay. Na uli manage kutrain nao
sikumanage kutrain nao juu kulikuwa na vitu mingi, so iliyo call up tu nilipata, but sasa sikumanage kutrain nao. Juu kwa ilikuwa short period hapo alikuwa na travel. Okay, na unaamini that uko na qualities ambazo zinahitajika kucheza na national team? Yeah, niko sasa niko ready na niko na hizo qualities za kucheza national team. Okay, so una feel like sasa ukiitwa nayo unaweza hata national team kubwa utacheza? Nitacheza, mimi najitambua. Sasa unajitambua. Hiyo ni fit sana because si rahisi kwa sababu unapata kuna maplayers wengi ambao unaweza uliza swali kama hiyo akwambia we hapo ni pa moto. Hapo ni pa moto. Lakini ni poa sana za at least uoneza ku speak out your mind, your heart that if given that chance mimi naweza nikagive 100%. Hiyo ni poa sana. Na wacha tuzungumzie kuhusu free time yako wiki. Unajua like hiyo ni vizuri sana watu waweze kujua exactly nini wiki wanapenda kufanya huko mtaa. Hapa kuna bona anacheza na kuna family. Unaona wewe ni family man ama bado, na wakati free wewe unapenda kudu nini? Nikiwa free ni upenda kutembelea sana ama best, alafu naenda kwa mother tunakaa naye tunapiga story. Aye, nifitana, because Kenya kuna vitu mingi zina happen. Na nikizungumza about kuna vitu mingi zina happen, unapata ma youth wanaji involve na vitu mob. Na kiwewe kama wiki umejidisciplinaje ku avoid vitu zingine? Kuni nile tu kuwa professional kidogo. Unajua sahi unajua nini mbaya, nini poa. So ni ku avoid kama kuna group mbaya unaweza una avoid hiyo bad company. Unashughulika sana na vitu zingine. Okay, hiyo naweza maana ni fiti sana wiki that at least umeweza kuzungumzia hizo vitu zote. Na niko sure huko kwa mtaa maybe unapata kuna mzazi ambaye maybe ana watch video na anaweza kuona exactly umuhimu wa kuweza ku encourage mtoto wake either ni mvulana ama ni msichana kuweza kucheza board. Na pia kuna kijana pia kwa kule kwa mtaa maybe alikuwa almost anataka ku give up kwa sababu ya frustration ambazo ziko kwa life from family, kwa mtaa, individual, na niko sure that maybe akaweza kusikia historia yako wiki anaweza ku inspire, anaweza ku encourage na maybe aweze kurudi back kwa football. Na wiki tuseme labda kama ungekuwa unacheza ball saa hizi, ni nini ungekuwa na believe ungekuwa unafanya? For me, kama singekuwa na ball saa hizi, maybe ningekuwa sijui juu mali place nimezaliwa ni place kuna vitu mob, maybe ningekuwa nafanya hizi mambo zingine hizi maybe kuna hizi kuvuta bangi vitu kama hizo. Ningeingililia hizo kama singekuwa na ball. Juu ball pia imenika mbali sana na hizo vitu. So maybe kama singekuwa na ball hizo vitu ningefanya ni nini? Ni hayo tu, but sasa kando na ball pia ni masomo. Kunaelewa masomo. Okay. Na au siblings wako wengine wanadu nini sasa hivi? For now ni wote mmoja tu wabaki shule. Na wengine ni bro wangu mwingine anawaka. Nashukuru God sana. At least sasa hivi wana feel poa kwa sababu una support. Kama si ball labda ungekuwa umeingilia maybe hata kuvuta bangi na kufanya vitu vingine. Umemanejaje kuweza kujicontrol? Control ni as in ukitoka for me nilikuwa napiga nilikuwa ndoka tizi. Nakuja home naosha nguo za tizi. Then after kuosha nguo za tizi maybe naweza enda kwa mom tukae naye kidogo ama niende na kwa bro tukae naye kidogo then nirudi nilale kisha asubuhi niamke ende tizi. Okay. Europe ilisha juzi Euro Cup. Na huko ulikuwa una support timu gani? Nilikuwa support France. Wewe mbona si Croatia, mbona si Netherlands, mbona si England? France walikuwa na timu poa. Ni vile tu kubeba. Okay. Ni unathink ilifanya maybe asibebe? Ile walikuwa na concede. Okay. Because pia football mkiconcede pia inakuwa ni noma, especially mconcede amfungi. Inakuwa ni poa sana. Maybe and what about Spain? Spain ilikuwa timu poa because walikuwa za individual kama hizo teams zingine, walikuwa za as a team. Okay. Na kipa mgani una feel like aliweza kukuvutia sana? Kwa France. Kwa nini?
alikuwa shika tu poa. Okay. Vicky, maybe saizi because na come to the end of the interview yetu. Mm-hmm. Ningetaka uangalie that video pale. Uh-huh. Na niko sure kuna kitu ambaye maybe una feel ungetaka kuambia vijana wetu, especially young players ambao kwa mtaa. Kijana ambaye maybe ako confused. Uh-huh. Na ajui exactly the way forward, maybe anacheza ball, maybe mwingine anachezi ball. Nini una feel like ungependa kumwambia as a way kuweza kumencourage na kuweza kumpatia nguvu na hope in this football here? Because wewe mwenyewe unaweza kuona exactly unaweza ku earn from this football, unaweza ku achieve from this football. May think kwa hii football iko na vitu mingi, unaweza kuna frustration, kuna hizo vitu maybe, kuna tu vitu more, but sasa mimi naweza sema usiye give up kwa life. Hii life ni unamka asubuhi unapambana tena na tena, unapambana tu. Hii life hakuna kitu kinakujanga rahisi, lazima tu work ndio upate ndio earn. Nayo tunaweza waambia na usi for mimi naweza sema weke tu God mbele, akufungulie njia na uendelee tu kufanya bidii. Okay. Hiyo ni fiti sana Wiki. So yangu ningependa kukushukuru sana. Kweli. Because umeweza ku sacrifice your time ukaweza kuja ku join Tubonge Sports hapa na kuja kushia story yako, ndiposa watu wengi ambao wako kwa mtaa kule, either ni wazazi, vijana, watu wadogo, waweze kupata hope. Kwa sababu kuna watu wengi kwenye ambao almost wenda kugive up. Na maybe akisikia story kama hii yako, itaweza kumpatia nguvu, itaweza kumuonyesha that at least kama Wiki aliweza. Wiki ametoka na sisi hapa na ameweza kufika to that level. Pia kumbe pia sisi tunaweza. We only need to pray, we need to work extra hard na kubelieve in ourselves that at least kuna mwangaza mahali. So ningependa kushukuru sana na na hope maybe utaweza kuachieve dreams zako. Najua ni valid na una work towards them. So keep it up and keep fighting hard. Incredible. And you are utazidi kupata more golden gloves. Amen. Not just in the NSL, maybe Premier League Kenya. Incredible. And maybe internationally. Sasa. Karibu sana. Shukran coach. Sawa. Once again, thank you so much viewers for tuning in. And I'm sure that you've been inspired. You've been given a lot of hope. You've been motivated, encouraged by the wonderful and success story from Wycliffe Oduor, who is currently playing for Naivas FC. So guys, please remember to like, you can comment, share, subscribe, and also remember to press the notification button so that you can always be updated when we upload a new video. I've been your host, George Wambugu. Till next time, bye-bye.